We are saying you vote for Uhuru Kenyatta on 8th of August because he has a vision, he has an agenda for this country, to move this country forward. Wakiuza mambo yao ya anasa, propaganda na matusi, Uhuru Kenyatta anawaletea madawa, anawaletea barabara, anawaletea reli, anawaletea stima. Mwende muambie Joho. Muambie nani? Yes. Tafauti ya sisi na wao ni kama usiku na mchana. Tuko na mrengo wa kisiasa unaongozwa na mheshimiwa rais. Ampatie heshima. Na nafasi hii hata mtu sisi tena